Nilimkuta kwake akiwa na msaidizi wake Babu Katana akikanyaga kokoto kama tiba ama therapy mbadala ya kukabiliana na ugonjwa shinikizo la damu baada ya kuugua kiharusi ama mild stroke mnamo mwaka wa 2011. Alipopumzika tukakaa chini, akatusimulia mengi kuhusu safari yake ya maisha. Kutoka kwako wewe mwenyewe. Mimi naitwa Shale Tikalu. Kutoka kwa Dennis. Nimezaliwa Mwijo. What's up? Kalole ni Giriam. Nienda shule. Nienda shule hapo Mwijo kwanza. Alafu nikachukuliwa na babangu. Nikapelekwa Ganze. Mama angu alikuwa amezaliwa Ganze. Basi nikapelekwa huko na baba. Walini? Nikakaa kule kwa nyanya. Nikalelewa na nyanya kule. Hata nikaanza huko Mwijo. Nikaacha shule, nikaenda, nilipopelekwa kule. Nikasoma huko Ganze. Paka nikawa mkubwa kidogo, basi yule nyanya alikuwa kazi yake ananihadisia hadisi kila jioni. Haya, tunahadisiwa hadisi nyingi, basi nikazitia kichwani. Hata niliporudi huko kwetu Mwijo nikawa nazo, nikawahadisia watu wa Mwijo wote, hata zikawa ni nyingi, basi zikawa ni 100 hizo ngano hizo hadithi. Haya, sasa bado kama bado uko msichana kule, nakumbuka mlikuwa mkenda kuimbaimba hivi dansini na nini, unakumbuka hizo siku? Eh, tulikuwa tukienda sisi tukawa tunaenda huko dansini na usiku. Kuna mwezi una mwezi. Hata ni kama ni mchana. Basi tukaondoka hapo. Tukaja, tukataramuka hapo kwenye barabara ambayo inaenda huko Ganze madukani huko. Tulipofika hapo barabarani, tukaona nyati. Wameketi wawili. Basi sikurudi, mkarudi nyumbani, mkarudi. Sisi basi tukashika njia. Njia ka msituni. Ili tuende huko Gandasini. Basi tukaenda. Hata tukifika hapo tumefika karibu kabisa. Kawa kuna mbwa jibwa kubwa. Kaanza kutufukuza. Basi mimi nilikuwa na mchumba wangu. Yani huko Ganze, basi nilikaa huko hata nikapata mchumba huko. Kwani hata singeolewa huko. Nilikuwa Ganze na Mwijo, basi ni mbali. Lakini nilipokuwa nililelewa huko, ndio nikapata mchumba huko. Basi huyo mchumba wangu alikuwa na jiwa kubwa. Unaitwa Gita. Sasa tunafika hapa. Nikaanza kutufukuza. Basi mbio tunarudi kufukuza. Huyo mchumba wangu basi akasema, simama. Hata sisi nasema, tukisimama sisi litatuma linijua. Basi tukakimbia. Hata yeye akakaza mwendo, hata akaja akanishika. Hata tukaenda hapo Ganze. Nimechoka. Wale mambo ya kuimbaimba pia ulianza kuimba huko wakati ukawa msichana wewe pia? Huko basi nilikuwa nikihadisiwa hizo ngano, hizo hadisi, ni nyanya. Tena nataka kuimbaimba, kutungatunga nyimbo, na kutengeza michezo ya kuigiza. Hiyo nilikuwa ni kazi yangu sana. Okay. Kumbuka wimbo mmoja ulipokuwa ukiimba kama msichana? Kama upi mmoja tu? Nakumbuka. Hapo basi nilikuwa nikiimbaimba hata nakumbuka nyimbo. Huyo babangu alikuwa anaenda Nairobi kusomea ushemasi.
basi sisi tulikuwa tu watoto wadogo. Mimi na mkubwa wangu anaitwa Penina na mimi naitwa Shaleti na mdogo wangu alikuwa hata akalikunyonya anaitwa Kilioni. Basi tukaenda tulikuwa tumeshikwa na ukambi. Ukambi umepona sasa tuna kigwadulo. Kukohoa hata utapike. Basi tukawa safari imeanza ya Nairobi. Basi tukaenda. Baba hata alisema, nimekuja na watoto wangu lakini sitarudi na hata mtoto mmoja. Tukashikwa na ugonjwa, tukapelekwa hospitali. Sote watatu. Basi tukawekwa yule mmoja mbali, mimi mbali, na mama naye na yule anayenyonya. Basi aende kule mama, aende kule. Akamwangalia yule mkubwa wangu, arudi aje aniangalie mimi, arudi kule. Hata siku moja akasema, hawa watoto ni wangu wote hawa, niwekeni pahali pamoja. Mama akawekewa hao sisi watoto. Unakumbuka harusi yako ilikuwa lini? Harusi yangu ilikuwa mwaka wa 47. Basi nilipokuwa natangazwa hiyo harusi, kawa kuna Malikia Elizabeth naye anatangaziwa harusi. Watu wana maombi ya kuwa hii harusi yangu ikasimamishwa. Basi watu wakajeza kucheza tu mpaka siku hiyo ifike. Kageni kufika ndipo kumruhusa ikatangazwa, ila msichana ambaye anataka kuruhusiwa haya. Basi sasa tukaozwa siku moja na Elizabeth, huyo Malikia Elizabeth. Aha, ni peho ya mipo. Pee mepoho namkumbukira na nani we? Namkumbukira kwa ukala hao siku zizo. Wa amba kunda kuza mautuma nji ambago vivi kaga kwa vivi. Ela kunda kuza mautuma nji kwa Zulu kunda kira kitu. Kisha hasi anda kuza nyoka. Wa nyoka. Kisha ahoho. Kanda kalatika anu kahoho nikatekenye. Kana la msoforo. Kisha tikaria. Kanaria kumbaku. Tikaria. Kana mimba. Kisha ya malumani. Na vijo josini jana nwani mipoho. Na vivi vinatimira. Hata mimi bene. Na vijila wira visho. Wira wagoma utugago gani poho. Unamba ze wira? Wira unamba. Ashazi enehu na mwambira. So ni hunolea na ehu managoma kwangamika. Ahoho afikara kama sikira. Mwoho na mukanyaya na mlomo wa mbere mbere. Hata vinangalasa. Kahoho tikaria nikatitela kana la msa uforo. Kangine tikaria hata kanaria kumbaku. Kangine tikaria kana mimba vekisha ya malo malo. Kapindi ya sichana were matototo. Machambirwani ya shazi manati. Msichana anashoma na we hata marigise. Aki marigisa na ziriru aroni. Aki ziriru aroni. Haweye yu haho na ye anamuaza. Muzukuluwa. Uki ziriru aroni. Mufulananda kwamba. Namalani kuhale. Uwe unda mwamba. Nino nichere mho. Anda uya kaheri. Aki uya kaheri. Mwambe visho nichere mho. Aki uya kaheri unda mwamba sina utu. Uki mwamba sina utu. Na yana laka. Sinda uya kaheri mtu mimi. Madokuza ni ashasi. Ashasi manenda nawe. Makalashe mali. Makilashe mali tu. Baza ya harusi na pangwa. Musijana yuyu anda haswa ni ashasi. Anapata baraka kwa mlungu. Na baraka kwa ashasi. Ashasi manafahirwa nawe. Hata
manaimba. Ane da kwa mlumewe, you know, kajunga chengo, mzungu wa usungu na uhambale. Hano kanda, hanasicha nane, na waniasena. Msena wanyefu kalu, msena wadamakiti, msena wanzingo toya, msena wakazo nzaro. Hano nyuma, hanafulana anjienye, machehu chehu, manamalaku wakenga. We, mana mwanza nyefu, nyefu kalu, nyefu kalu, na mala ni kuhale, nyefu kalu anamba. Nirichani kumale mino senzi, mwakani marigise mino natuwa kushoma, mungine anenda kwa kazi, kwa damakiti, damakiti, na mala ni kuhale, damakiti anamba. Hani, mimi, nirichani kumale mino senzi. Mwakani marigise, ino natuwa kushoma. Mungina anenda kwa nzigotoya. Nzigotoya. Malani kuhale. Nzigotoya anamba. Kafindia kala kamare. Nirichani kumale, mino senzi mwakani marigise. Ino natuwa kushoma. Mungina anenda kwa kazonzaro. Kazonzaro. Na malani kuchumbe. Kazonzaro anamba. Mimi sikubali. Nirichani kumale. Mino senzi natuwa kushoma ajazi na alimu. Manafahirwa hata manaimba. Anenda kwa mlumewe yuno kajuma chengo. Mzungu wa usungu na uhambale. Ajazi na alimu manafahirwa nawe. Manaimba. Anenda kwa mlumewe yuyu kanyefugona yuyu. Nzunguwa usunguna uhambale. Ajazi osini manaraha. Manaimba. Manasherekea. Manashangilia. Kuno njere jere sinangwagwa. Kuno manaimba. Anenda kwa mlumewe yuno kasidinguma. Mzunguwa usunguna uhambale. Ache! Hey! Ela muhahache! Huhaha! Pigani jere jere! Ajazi na lumu, manafahirwa nawe. Mana shangilia na kuno jere jere sinangwagwa na kuno manaimba. Na kuno manaimba. Anenda kwa mlumewe yuno. Mana shangilia kisha manaimba. Manamba. Urembo, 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 urembo. Anenda kwa mlumewe yuno. Kangifugona. Muzungu wa usungu na uhambale. Go. Sa. Haiza go mama. Za zamani unazikumbuka nyingi ambazo ulikuwa ukiimba utangusha na wako na mpaka kuolewa. Alafu sasa maisha likuwaje baada ya kwamba ulitoka Mwiji ukaenda Ganze na Kilifi ndio ulivyoeleza? Niliondoka huko Mwiji, nimepelekwa na babangu huko Ganze. Nikakaa huko na nyanya. Yo huyo nyanya, Esther Kahonzi, ndiye alini hadisia hizi hadisi. Nyingi. Nikarudi huko kwetu Mwijo na hizi hadisi. Nikazihadisia watu, zilikuwa zimo kichwani. Nikaja nazo, nikazihadisia watu. Halafu, nikaimba wimbo wa hizo hadisi. Na unaona kwamba zimewafundisha watu mambo mengi ama hizo hadithi? Hizo hadithi, basi kila hadithi ina mafunzo. Na mafunzo yake. Kila hadithi ina mafunzo yake. Na kila hadithi ina wimbo. Wimbo wake. Okay. Kwa hivyo
Hii hadisi ya kwanza hii ya sungura na fisi walikuwa ni marafiki wale. Basi kukawa kuna njaa. Sasa hapo umeshika hii kitabu, ilikuwaje mpaka ukaona kitabu sasa? Hiki kitabu ni cha hizo hadisi 100 niliziandika mwenyewe na mkono wangu hivi, hata zikafika hizo 100 ndio zikatungwa hiki kitabu na picha zake. Kuna hadisi za wanyama na hadisi za watu wachawi, watu wabaya, wa shirati, wote zimo humo hadisi. Na pia ulikuwa ukumbali na hizi hadithi, ulikuwa ukiimba pengine kwenye kwaya, kabla ya kwaya ulikuwa mkiimba. Sasa ulikuwa umezungumza kuhusu mambo ya dansini, pia huko dansini na ndugu zako mlikuwa mkiimba imba huko? Tunaimba imba nyimbo za kutungwa za hiyo kucheza tu hivyo. Haya, kuna wasichana wengine wamekuwa wakubwa hawapati wachumba, basi wakatungiwa nyimbo za kama kusolewa hivi. Lakini kulikuwa kuna wanamuziki wa zamani ambao tuliwasikia kina Farasisi na Shada, unawakumbuka wewe? Walikuwako. Mm-hmm. Hata huyo ni huko nilikokuwa huko Ganze. Huyo mchumba wangu alikuwa ni mtu wa music, kupiga magitaa huko dansini. Katu anaimba basi. Hata kuna msichana mmoja wa huko Banga alikuwa anaitwa Dama Kasoko. Basi alikawia akawa na anafiolea wa fulana. Nasema mimi siwezi kuolewa Bamba. Siwezi kuolewa Bamba. Basi akakaa hapati mchumba. Hata watu wakatunga wimbo. Ulisema kwamba huolewi Bamba, haya lola penzi kinda langu umekuwa dume. Anafiolewa huyo Bamba. Okay. Sasa huku katika hiki kijiji hiki wewe mlikuja lini huku, na ilikuwaje mpaka mkahama kutoka Ganze, Mwijo, Kaloleni, Kilifi na mpaka hapa Mkonzo? Tulikuwa Ganze, lakini kawa kuna mume wangu mdogo ni mgonjwa, na huko kwetu Mwijo hao baba zangu, tulikuwa kuna baba mkubwa ni mganga wakuagua watu wa wenye wasimu, na huyu mume wangu mdogo alikuwa ameshikwa na wasimu. Ndio sababu tukaondoka Ganze, huyo baba wangu tukaondoka huko Ganze. Akamwacha babake akaja huko na huyu mtoto wake. Alipopona akasema mimi sitarudi huko Ganze. Huyu babangu na huyo babangu mkubwa wakamwambia kivyeri, basi jenga hapa nchi ya Taiusi, jenga tu. Akajenga huyo baba, akawa ako huko Ganze, huko Mwijo. Sasa akakaa huko huyu babako kaka wanangu mimi akasema mimi sitaweza kujenga pale Mwijo, mahali pa kufanya kuambiwa jenga hapa. Hawa wazee wakiwa wameondoka hapa, baki wa hawa watoto kutakuja kuwa na vita. Ndio akanunua shamba, ndio akasema mimi sitajenga kule. Akakaa kule
anafanya kazi. Hata aliporitaya, akanunua hii shamba hii. Kwa hivyo ulifanya kazi za shamba sana, unakumbuka ulikuwa ukifanya kazi za shamba kulima na ng'ombe. Nipo kuja hapa basi ni mwitu. Hakuna hata ninyoka, majoka, mikubwa. Hapa. Basi tukawa, tukepale pale chini pale, tukajenga boma hivi, tukatia kuku muhumo. Asubuhi, tunatoa vitanda, tunaweka kwenye, tunawacha wale kuku. Na kisima? Kisima hakuna. Hata maji ni huko mabanyundo huko. Wale kuku wanataka maji ni mpaka yakatekwe tu, mtu akateke maji tu, aje wapatie wisho hawa kuku. Hata wakawa tukawa hatuwezi kuwafuga. Ndio huyo mume wangu akasema nawauza hawa kuku, nawauza, manake hakuna maji. Akawauza, ndio tukalima, tukalima, tukapanda pamba, tukauza ile pamba. Hizo pesa ndio tukachimba kisima, hata hivi kiko hapa kisima. Wewe ulijaliwa, mlijaliwa watoto wangapi? Mimi niliza watoto watano, watano. Waume watupu, sikupata mtoto wa kike. Basi hao waume watano. Nilizaa huyo wa kwanza, basi nikakaa mpaka miaka minane. Miaka minane nikapata mtoto wa pili. Nilipomzaa akamaliza siku kumi. Naam, kila mahali uendapo kuna watu ambao wanajali maslahi ya wenzao kuliko maslahi yao. Hao ndio mashujaa. Naam. Bonyeza kidude, share na marafiki zako, hapo hapo Facebook, Instagram, Twitter, YouTube. Ah, mama. Eh? Uza falazo bariko washo. Sabe ni mkisha mwana mba ni fale vivi ni suone wukongo. Ah, takala mama, besi vivi bule. Mama yangu alizaliwa takriban miaka 90 iliyopita. Mama yangu ambaye alinizaa, nilibahatika kumlea kama alivyonilea nilipokuwa mdogo. Naye namlea wakati amekonga. Habari ni vizuri mam. Oh, da kwa leo la maton. Asante la big shema shoma. Aya hinde. Nikamhoji na kugundua kwamba alikuwa msanii miaka ya 40. Bebe tunaenda kanisani. Kasa zige mchezo ya kuigiza. Hata mchezo wa kushalua kwa Bwana Yesu. Hapa ndo utengeza. Mimi nikikalani ni mtu ninahirika zawadi kwa mtu. Alicheza michezo mingi tu ya kuigiza, ambayo mara zote alikuwa mcheshi. Mame ya Bwana Yesu ni hani. Ni hani. Yeru msijana mbo mungi maha mbo katalea kuyiru kulosa mko. Mba haya nene. Akaniambia alikuwa mwimbaji. So ni hulolea na ehu managoma kwa zamika. Ahoho afikara kama sikira. Muhoho na mukanyaya na mlomo wa mbere mbere hata finangalasa. Akaniambia alikuwa mwigizaji. Mlume waki kuiha kipambare hamaki. Mwambe, we mwenye kuna mkono wa kuhekera. Ndo ishima mtiniwa. Kala unahonde ya mzukulu wangu. Halaka kuku kakote kwenye hete hao. Ndo akili mtiniwa. Akanambia alijua ngano nyingi sana. Akansimulia ngano. Mchungaji wajenga kanisa. Anaamini ajenye. Kara siku ya Jumapili anahubiri. Akikubiri akiamba vivi lero ni Jumapili vivi. Leo Jumapili itayo hiyo. Kundarindarira Yesu anazo. Mukale tayari. Kulianze kukala kuna kila mtu wa filani. Akisikira vivi. Jumapili itayo kundarindarira.
Beto mina mine na zana gundara aku hao anisa. Rikirira na minipigi ora. Haya, hatu makifunga na mateke. Makigala tanafikio jumabili iyo. Mtuwa bilalu beye takasahu hile tama. Aki zana gundara. Aho kanisa. Anamuhi hao. Aki kwera hotu. Aki urira huu na rogu. Aya, baki akilola tumanangira mukanisani, manangira hata makigoma. Ngano ambazo aliziandika kitabu cha ngano za Hawe Chadi. Mama yangu anaitwa Hawe Chadi. Akacheza michezo kadhaa na wasanii wa siku hizi. Mulumeo akimalamati. Mwambe kwani ah kuna mikono we. Una mhasa se mwana. Hayo alionifanyia siyawezi kama walionifanyia mashabiki wangu unapodhuriwa wazi kwa sababu ya halio ikutiayo simanzi unavyotukanwa kwayo kubandikiwa ushenzi na kubezwa unyounyo mama yangu siyawezi hayo nifanyiayo. Usivyokosa wabezi, waibezao hadhio, waliokupa wazazi, waliokuzaa nayo. Unapoitwa mpuzi, kwa matusi upewayo, mama yangu siyawezi, hayo unifanyayo. Uliozoa wakwazi, waikwazao hakio, kwa kuwa mjakazi, usikizwi usemayo. Ushikapo upagazi, kwa mizigo bebayo, mama yangu siyawezi, hayo nifanyayo. Watendewa ubaguzi, na kulipwa jakamoyo, kufanyiwa uchunguzi, kana utendayo siyo, wala hupewi pongezi, ila dharau na sonyo. Mama yangu siyawezi, hayo nifanyayo. Mama yangu siyawezi, hayo nifanyayo. Hurumayo siwezi, unipayo bila choyo. Niitwayo jamwizi, nawe ndivyo pendavyo. Mama yangu siyawezi, hayo nifanyayo. Unavyonipa mapenzi, na kunikereza moyo. Kuniondoa majonzi, na kunituliza nayo. Hayo yako ya ujuzi, hayo yako utendayo. Mama yangu siyawezi, hayo nifanyayo. Inatokwa na machozi, unavyotendewa sivyo. Kuachiwa uchokozi, kuduniwa ovyo ovyo, na wewe ndiwe mlezi, ni hivyo ndivyo ulivyo. Mama yangu siyawezi, hayo nifanyayo. Ndiwe wakike mzazi, unapodhuriwa sivyo. Maniliza waziwazi, ni kwa nini iwe hivyo? Vya kugeukwa kipenzi, na kutendewa visivyo. Mama yangu siyawezi, hayo nifanyayo. Na mimi ndiye mpuzi, nilinyonya matitio. Ukanipa na malezi, na yote ya nipasayo. Nimegeuka mjuzi, kukunyima heshimayo. Mama yangu siyawezi, hayo nifanyayo. Bado anipa mapenzi, hujali ni kufanyayo. Ndo maana siyawezi, hayo nifanyayo. Niwe dume siyawezi, ulimke ufanyayo. Mama yangu siyawezi, hayo nifanyayo. Enam, bonyeza kidude. Share na marafiki zako Hapo hapo Facebook, Instagram, Twitter, YouTube, The Kenyan